mabati za gari. Angalia mabati kabla. Eh, naichukua yote. Chukua bado. Madani chukua yote. Hii ni mgongo. Ni mgongo yake. Mgongo yake hiyo. Hii ichukue. Kabla. Gari ilitolewa. Haya. Hapo chini. Sasa mimi wacha niwaambie majamaa. Unaona hii barabara hii? Huu mlima ndo unakula watu hapa. Eh? Black spot iko hapa tunaelekea. Ndio kuna kibandiko tunaingilia pale. Hapa ndo unapewa warning. Warning ya kwanza ndio hiyo. Hiyo ni ya mwisho ukiingia kwa mlima. Ya kwanza iko pale juu. Hii town inaitwa Marima. Naona? Hii inaitwa Marima hii town. Ukiwa hapa ndo unaanzanga kupewa ma warnings za huo mlima. Tafadhali kama unatoka saidi ya maua. Ukifika kwa hii town ndo hii warning ya pili iko kwa hicho kibao. Hicho hapo. Hiyo ni warning ya pili, ya kwanza iko pale juu. Yaani unaambiliwa mbali sana. So tafadhalini tuchunge maisha yetu na wenzetu. Usihatarishe maisha yako bana. Na usihatarishe maisha ya mwenzako. Sasa warning ya kwanza iko hapa. Yaani unapewa hata before uingie mlima. Ndio hiyo hapo. Hapo ndio unapewa black spot. Sasa from here kwenda chini hiyo inakuangani wewe na gari yako. Asandeni. Msubscribe na mshare.